Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unai-share, unai-like na kucomment. Leo nimekusogezea video ambayo tutaenda kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukafanya partition pale ambapo tumesahau kufanya wakati tunapiga wimbo. Inatokea kwamba kompyuta ina partition moja, sasa tunaenda kuigawa, au labda ina partition mbili na tunataka tena kuongeza partition nyingine. So leo tutaangalia hatua kwa hatua nini cha kufanya ili tuweze kupiga partition. Kama inavyoonekana ni partition moja local disk C, na hapa tunataka tuka allocate disk nyingine ambayo haijaonekana hapa. So tutaenda kwenye manage, then utashuka kwenye disk management. Click kwenye disk management. Hapa tutaona disk yetu jinsi ilivyo, na tunaona kwamba kuna GB 195.31 ambayo haija allocated. So hii ndio tunaenda kuifanyia kazi. Either tunaweza tukaigawa mara mbili au mara moja tukachukua hiyo 195. So cha kufanya hapo, naenda kwenye new simple volume, then utaenda next. Maximum disk space ni MB 199,998 na minimum disk space ni MB 8. Na hapa lazima ufanye mahesabu ya kwamba GB moja ni sawa na MB 1024, kwa hiyo ili uweze kupiga mahesabu yako sambamba. Hii naweza nikalocate yote pamoja, lakini pale ambapo utahitaji kufanya partition, ina maana unaweza kupiga mahesabu ya 1000 MB 1024 labda mara GB labda tuseme 50. So hapa kwa sababu naenda kuichukua disk nzima, kuilocate disk hii yote, nitabonyeza next. Nikishabonyeza next itafunguka namna hii. Nitaipa namba, nitaiacha hiyo ni E. Kwingine kote utakuwa unaenda next, then utabonyeza finish, na kila kilichomo kitakuwa kinajifuta na itakuwa sasa disk yako imeapia, imekuwa inaonekana kama unavyoona. Asante sana kwa ambao tulipoanza, na mimi nitakuwa umejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapo, sasa subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Hadi wakati mwingine, ala.